tikiti ya uongozi wa Kenya kama haijaungana na makabila mengine, ile inaitwa coalition. Wakati wa tunakumbuka wakati wa Mwai Kibaki alipoingia 2002 ilikuwa ni coalition. 2007 ikawa ni coalition. Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru 1 ni coalition, Uhuru 2 ni coalition. Kwa hivyo tunatazamia kwamba hata 2022 itakuwa ni coalition. Coalition kama alivyosema Mheshimiwa Kalonzo, si lazima itengenezwe saa hii. Kila chama is strengthen itself now. Alafu ikifika wakati wa kuongea, itafika wakati wa kuweka kila kitu kwa meza. Kuweka kila kitu kwa meza, basi tunakuwa na negotiation ndio tujue ile coalition tunaenda na namna gani. Tukiangalia kwa saa hii, Raila anaenda peke yake. Ruto anaenda peke yake. Hana coalition yote. Sisi wana Wiper tuko na Oka. We are already ahead of them. So tukiwa na Musalia, tukiwa na Wetangula na Gideon Moi, tunaendelea kuongea. Na hakuna haraka. Kama 2017 NASA ilikubaliana mwezi wa 4, election ilikuwa mwezi wa 8. Hakuna mahali kuchelewa. Kwa hivyo tunajua ya kwamba sisi kama Wiper tukienda peke yetu hatuwezi pata kiti ya president ya urais, lakini kuna wakati wa kuongea na like minded. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba Oka zinapenda kwa sababu ukiangalia upande wa Raila is an extremist on one end. He represents the class of the old and tired. Ruto is on the other end, he represents people with bitterness. But the middle path that I see for this country is Oka. It's a combination of Kalonzo himself, who is like a prince of peace. It's a combination of Musalia Mudavadi. Everyone knows Musalia is a very docile man. It's a combination of Gideon Moi and Moses Wetangula. These are people that are really following what I would consider the middle path. So I believe that Oka is giving Kenya the best alternative when it comes to the options that we have for the presidency in 2022.